Aló, aló, ataca con Yana Marco. Tapa Dani Dara, vamos. Hello, hello guys, welcome back. It's Kiboy Mazuri, and nikukaribisha tena kwenye kipindi cha Wrong Number. Manze nakwambia leo nataka tufanye wrong number, tuone leo tunapata nani, manake leo hii nataka tupige simu tena randomly tupate tunajua hii leo inakuwaje. So standby upate kusikia tunamshika nani ama atakuwa amekaa kiwango gani, tujue inakuwaje. Mara hiyo hiyo back to our main business. Okay. Yes. Yes, inaitana. Habari ndugu yangu. Hey, sasa. Kuna ile gari ulikuja kuandika namba hapa kwa gate. Kuna hii gari wewe si ni soja hapa kwa gate yetu hapa nje. Kuna gari nilikuja nayo jana asubuhi nikapaka hapo ukaandika number plate. Na ukaandika na kitambulisho. Sasa hiyo gari kuna mzigo umepotea ndani bro. Uko na huu mzigo tunaupata aje? Hapo hapo tu hapo kwa gate hapo, baada mimi kuingia kwa nyumba kulala asubuhi kuja leo kuamsha gari kufungua gari kupiga start kwenda nikienda nikifika kazini si kupata hiyo mzigo. Imekuwa jana kitu saa 8. Number plate ya hii gari ni KZB. Yes. Jana saa 8. KBD. Yes, KBD. Alafu hey, ndugu yangu. Umeipata? Eh, KBG. Yes, sasa kuna shilingi 1,800 zilikuwa tuna dirisha ilikuwa imeteremshwa chini kidogo, zilitolewa hapo hapo na Biblia. Nilikuwa nimepark tu between hiyo geti yenu mbele kitu kama mita moja. Yes. Hello. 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 Yes. Saizi niko kazini bro, niko hapa hivi mimi nafanya na hawa watu wa kunini insurance, kuinsure mtu. Gari nilikuwa nimepark tu hapo kwa gate mbele, nikiingia tu ndani hivi venye tunaingianga, nilikuwa nimepark mbele upande mkono wa kulia. No, samani, mkono wa kushoto on your gate, venye tu naingia tu hivi gate. Hata wewe ndio ulinifungulia gate na kumbuka vizuri sana na ukakuja ukachukua details za nini, details za gari. Yes, na sasa sijajua nani alifanya huo unyama, CCTV ziko hapo? Yes. Sasa mimi baka saa 12 ndio nitoke kazi bro. Saa 12 na nusu. Sasa unajua hata ndio nilikuwa nataka kupiga simu kwa ofisi kuu nione wananishughulikia aje, lakini wewe unaona nipige huko simu ama nikuje kwanza tuongee? Kozi nikipiga simu naona naweza kuharibia kazi na maybe si wewe umefanya hivyo, si ni kweli? Okay, ndugu yangu. Naitwa Kiboy Mazuri na kupigia simu hii tunafanya wrong number. Bro, unajua usipokuwa ngangari. Nilitaka kufanya nayo wrong number siku nyingi sana na nilijua bila shaka nikifanya.
Hakuna kazi unafutwa bro, lazima ukae ngangari, ukae chonjo. Usijali bro, stay long, stay in. Hadi next time bro. Aya. Eh hey, bana imepata kujionea yule anaitwa Shadrack ni bishi yangu sana nilikuwa namnasa najua anafanya kazi ya usoja pale kahawa ndani. So stay by mazee wakati mwingine show more love comment kama kawa drop pale chini. Kiboi mazuri. Bye bye.